Leo. Leo lazima nikule mboga ya watu. Leo, hii mboga ni mingi sana bana. Kwani mimi nakaa njaa, nashinda njaa kila siku. Hata tu nikuje kwa hiyo shamba. Leo mwenyewe ataona moto. Leo sitaendelea kuishi hivi. Hadi miba inanitunga. Hii miba yote hii. Ai, hadi kuiba ni mzuri kweli. Tena ni mbaya. Mboga kama hii ni katamu sana. Ukiweka kanjumvi. Alafu weke nyanya kitunguu. Kumbe kitunguu iko hapa. Hey, haja niingie hii kashamba. Nene kama natatafuta mboga leo. Siwezi kaa njaa. Njaa kila wakati. Hey, kumbe maji iko hapa. Ndio mikono ikuwe safi. Safi. Haja tu. Na nisianguke. Sukuma ni tamu sana. Ukipata matawi kama hii. Acha. Ni mboga, lazima nione moto leo. Leo lazima nikule nishibe. Kushiba ni kawaida. Kushiba ni gharama. Lakini mafuta ya mboga kama sina nitapika aje mboga. Sukuma hii leo lazima niikaange vizuri tu, vizuri tu, vizuri tu, eh? Acha tu nikuonyesha. Hata hizi vitu ni mboga. Wakamba, hii chakula ya wakamba ni tamu sana. Wakamba, lakini upaya wa mkamba ni moja tu. Ukipa kitu yake akikujua atakuua kama ukule nyansi. Lakini mimi ni sasa, kwani mkamba atanipeleka wapi? Kama yeye ni mkamba, hata mimi pia ni mka. Ni mkamba wa kutosha wa kutoka Kitui bana. Kama ni dawa anajua kutumia, hata mimi najua kutumia madawa. Haisani na mimi. Hii mboga leo. Leo nataka niende nikatekate pole pole tu. Hii spinach iko sawa. Nikatekate nikaose vizuri vizuri tu. Nikakule tu bila stress, sawa? Hii sukuma, ni matawi sawa. Kila kitu iko jonja hapa kweli. Hii kisu. Iko sawa kweli, nitasakata hii mboga. Alafu niekelee hapa juu, nikate kidogo. Iko sawa, iko shell sharp. Hii mboga si mbaya. Hii nikishika tu vizuri tu hivi. Nikule tu na ugali. Iko sawa. Acha tu nirudishe hii kisu. Niweka hapa. Kuna hata mtu mwenye atajua. Mbo yangu ingia hapa. Sadu niende huko kwa keja yangu, nikatekate hii mboga kidogo kidogo, nikule, nishibe, nikarale, si ndio?
Kuna kitu ingine kweli? Kuna kakitu nimesahau? Hapana. Acha tu niende hivi. Kwani mimi nakaa njaa, nashinda njaa kila siku. Acha tu nifike kwa hiyo shamba. Leo mwenyewe ataona moto. Jesus! Kanja kila siku. Eh, hadi mibe inanitunga. Mimi changlaje. Eh? Ai, hadi kuiba ni mzuri kweli. Tena ni mbaya. Jesus! Ngoga kama hii ni katamu sana. Ukiona kajumbi. Alafu weke nyanya kitunguu. Kumbe kitunguu iko hapa. Ngoja niingie hii kashamba. Nene kama nitatafuta mboga leo. Siwezi kaa njaa. Njaa kila wakati. Eh, kumbe maji iko hapa. Eh, nisukuma hii. Leo lazima niikaange vizuri. Eh? Acha kuonyesha. Hata hizi vitu ni mboga. Wakamba, hii chakula ya Wakamba ni tamu sana. Wakamba lakini paya wa Mkamba ni moja tu. Ukipa kitu yake, akikujua atakuua. Kama ukule nyansi. Lakini mimi ni sasa, yeah. Kwani Mkamba atanipeleka wapi? Kama yeye ni Mkamba hata mimi pia ni Mka. Ni Mkamba wa kutosha wa kutoka Kitui bana. Eh? Kama ni dawa anajua kutumia hata mimi najua kutumia madawa. Eh? Haisani na mimi. Nataka niende nikate kate pole pole tu. Hii spinach iko sawa. Nikate kate nikaose vizuri vizuri tu. Nikakule tu bila stress, sawa. Hii sukuma hey, ni matawi sawa. Kila kitu iko jonja hapa kweli. Hii kisu. Iko sawa kweli pesa kata hii kimboga. Alafu niekelea hapa juu. Nikate kidogo. Eh, iko sawa, iko shida. Akiwa napika ugali. Eh? Akiwa serious anakanyagia ugali chini. Eh? Na mboga yenyewe ameiba hata asubuhi. Acha tu ugali ite kwanza. Ugali. Eh? Mimi ndio mashuka ishi. Eh, hii ndio maisha sisi tunaishi. Hadi mama, tunataka kikaa kiki kiki. Niona hata nipike ugali. Nikuru. Unajua kuna kamboka nilienda nikaiba mahali. Na ni chakula ya Mkamba. Oye, ukiangalia nimeichuna kama kitu kingine bana. Nataka hiyo mboga nikule tu vizuri tu. Pole pole tu lakini nishakula kidogo. Sasa nataka nimalize kupika hii ugali. Nikimaliza nionje nyingine nayo, sawa? Lakini sasa zenye nilikuwa nishakula. Utaweza kunyukula hii chakula? Yeah, sio leta hiyo mboga basi. Sikia njaa kuanza wewe. Leta hiyo mboga. Moto, mshikira nini? Shika tu hivyo hiyo sijui hata si moto. Unajua mimi natumianga hii kichungi. Ndio naekanga mboga, shika hii sana. Moto umesha nguvu hivi. Eh? Yeah? Umesha nguvu hivi. Eh. Yeah. Si mboga iko sawa? Yeah. Alafu nikuwekea supu. Eh, supu kadogo. Kadogo? Eh. Sawa. Hadi hata mimi nichukue kidogo. Eh, niweke. Nikushu nikia hapa. Wa, ni tamu. Nanukia tu. Nanukia? Mm. Oh, sawa. Wewe kadi roiko. Roiko hata. Oh, nimesahau kuweka kachumbi. Acha tu nikuchukue kachumbi, nikuweke, sawa? Hii chumvi unaona, hii chumvi unajua siku hizi imekuwa expensive sana. Chumvi hii ni 20 bob. Eh? Acha nikuweke tu kidogo. Na eh, kita kugawa sugi yangu ba. Sugi na ya. Ya. Hei, mboga ni sawa. Ukionja. Unacho chakula ya Wakamba inakuanga tamu sana. Fuka! Yeah? Nini mbaya? Nafuna ya sikia tumbo ya niuma. Tumbo inakuuma. Ni mbuku nitoa wapi? Ni mboga? Yeah. Ni mboga nimeenda nimechukua kwa shamba ya Mkamba huko juu. Yeah, yeah. Yeah? Umeenda sasa uizi mapema. Yeah? Yeah. Yeah. Ndio ndio ndio. Ndio kuna maji. Maji. Maji kwa hapa. Ndio sasa inaanza kutulia. Chukua kule nyasi. Wewe kuja. Hai, nasikia hata nasikia tu kumbe inaniuma bana. Na wewe? Ah! Kumbe na kumba. Eh,
Mimi inaniuma sana. Nilifanya aje? Lakini unajua nilikuwa nimeambiwa eh? Nikikula hii kusukuma, nisikia mwenyewe akisema. Mwenye atajua hiyo mboga yake. Atakuwa na kula nyasi. Kama ni uongo ama ni kweli. Okay, sasa nikusaidiaje? Asante. Sasa tunaongea tukiambiana nini? Sasa unaona, sema je nini? Watu kama nyinyi hatuwezi elewea kwa sababu ya hakuna vile umenona FB ndio unaanza kunikusikia. So wewe unaje uko na wewe ni kama popo. So unanipenda, unanipenda, unanipendea ni kwanza mimi aduje niona au uwezi maybe naweza kuwa nimeka ni picha ya wenyewe. Unaweza pata mimi ni semenya. Mimi ni mwanaume mwanamke. So kwa tunaambiana. So you request me for what? Because siwezi, I can't siwezi na namkuta mtu sijui kwanza. Sikujui hadi okay, you meant for Joshua. Ni at least this came for Joshua. Huko kama nikuje. Naona tu wewe unatuma kwa Joshua. Sasa tunaambia na nini? Joshua na hiyo hiyo ni jina ina maana za PlayStation. At what? PlayStation. Yaani nini? Ai we pole sana. Unaweza pata mpiga wrong inno, in wrong number please. Wrong number? Yeah. Lakini sibaya. Niko anaitwa nani? Okay, mimi. Ni tuo Michelle. Michelle. Yeah. Sasa na mimi na yeye nini? Mimi sikujui. Mimi nakuambia kwa mimi. Okay, naweza kutaji maybe wewe ni mzee kibaba kikupika. Sasa jua ni kijana. Okay, mimi siwezi cause mimi ni mwaleka. Yeye ni mwaleka ni kwa mzee na watoto. Hata kama mwaleka itaweza kuwa na baadhi ya mambo. Ah, wezi kwa sababu niko na watu hii. Watu watatu. Mzungu wa nne, kwenu wewe ni mjinga? Sande, sande nakuangana mzee. So, mimi okay, in short, siwezi kwa sababu naheshimu boma yangu, sawa? Na huu siku nile mtu wakaribu boma za wenyewe, jenga yako kwanza uishi kwako. Tafuta bibi uoe, ujenge nyumba, ujenge boma yako, acha kuharibia wengine boma. Sasa tunaambia na hakuna kitu tunaambia na wewe because mimi siwezi. Mimi ni mwaleka na naheshimu boma yangu, naheshimu watu wangu, naheshimu mzee wangu kwanza. Awe, we bye. Mimi wangu wangu sio ngine tusijui. Sasa tunaambia na Sasa mimi tukiambia na nini? Nimekuambia staki, mimi niko na mzee ni mwaliko na boma yangu. Hapana. Niomba nifanye nini? Aya pa. Okay, wewe, mimi kuja next week. Aya pesa hapana, sina jina pesa zako mimi. Sina aje na pesa zako. So, nimekuuliza swali. In case ukipatana na wewe uone mimi ni mwanaume, ni mwanaume tu. Mwanaume mwanamke, semeni unafanya nini sponsor? Sasa mama sasa, kwa
mimi hapana, acha nikuambie. Mimi niko na bwana, niko na watu watatu wakubwa na watu wangu wananiheshimu na mimi nawaheshimu. Hakuna vile nitacheza baba yao ama hakuna vile nitawaletea baba mwingine na waanze kunishika. Watacho kunishika. Asawa bye. Hey, ni aje brother? Eh, niko poa. Eh, kumbe uko kwako? Nimetulia tu hapa hivi ngoja tu chai sasa. Unaongojea chai? Nani atakupikia chai? Si mrembo. Mrembo wako? Sawa. Sawa, acha mimi nipita hapa nyuma hivi. Kuna kitu nataka kuona hapo. Na already suko na namba yake. Namba yake niko nayo. Mna chat naye WhatsApp. Hapana, sisi mimi nilikuwa na yeye FB peke yake. Na si ungejaribu kumtext hiyo WhatsApp nini na tulichat naye Facebook. Lakini sasa asaitikia kitu ni kwenda kumiti mimi na yeye sasa. Si na depend sana mnakutania wapi kao. Sasa mimi kipenye nilikuwa nimeonea. Nipige maestabu yangu ndio niende nikutane na yeye niongee. Nione kama atanisikiza lakini ni karembo bana. Karatoka mtaka. Kadi niambia kanaitwa Chimisemi ama nani? Aliniambia naitwa kitu kama hiyo Misemi. Si anatoka mtaka ni sikumuuliza swali. Unajua anaweza kuwa anatoka Kayole. Unajua mambo ya Kayole si unaelewa. Mambo ya Kayole anakuwa na shida gani? Wengine wao ni wagaza. Wagaza? Sio. Oh. Sawa. Wewe unisaidia kuongea kitu nisikie. Nani? Wewe. Ha, mimi nimeongea hapa sana. Umeongea nini sasa? Mimi nisikie je nimeongea? Mimi nikwambia kama hutaki hakutaki. Na sasa mimi wewe msana nishampenda. Na jifunzi kwake. Ah, bana, mimi lazima nimuone. Lazima tuonane na yeye saa to bana. Sasa. Eh. Leo ni nini? Leo. Leo ni Friday. Sasa kesho. Eh. Ni kesho bana. Nadia una pesa. Pesa sitakuja nikombe huyu mjamani pe. Utakopesha? Ah, mimi nataka kapa 5 hivi si mbaya. Mseyo. Bo tu sana. Oh. Na moja hiyo ndio nataka. Na wewe sawa, huyo demu by the way ako pesa. Pesa ako nayo. Si aliniambia simu tu mmoja hapo chipu pe. Aki expensive. Eh, hata bichi saki hata kupaa kwenye. Ni msana amelembeka kweli. Aje hapo na mafosa. Eh. Wapi? Hao yeye amepita kiasi bwana. Hata wewe ukimwangalia tu hivi una eh? Unaharibika tu kichwa mara moja. Hata ukimuona tu hivi. Eh, unaharibika. Wacha. Eh? Simu kushoro unaweza kuonesha picha. Picha? Wacha tu kale. Kidogo tu. Ah, simu nimesahau kwa nyumba. Sasa shida. Na nifaa, si ndio? Eh? Kwa kwa nifaa? Na ni mbali kidogo, si hapa. Eh. Hey.
Sasa sijui tufanya aje, si sasa mimi nifanye kuondoka. Alafu nione penye tutamiki na huyo msichana. Continue. Panga sana kuongea na mademu. Kumbe wewe ndio Yesu. Eh, ni mimi sasa. Hey, nimeshangaa bana. Mbona? Hebu fanya hivi. Si ukae chini basi. Kuna uchafu. Uchafu. Si what? Hapana, acha nikuonyeshe. Kuna nguo yangu yenye niko hapa nayo ya ofisi, nafanyanga kazi. Eh, utaangalia kama iko sawa. Weka hapo ukae hapo. Jesus is Lord. Naikalia. Eh. Sasa. Eh, mimi niko hapa. Nikupiga mahesabu ya siku. Oh. Eh. Okay. Eh, sasa mimi venye niliona picha yako ya FP, nikakukatia. Ukaniambia umeoleka. Mimi niko na bwana. Uko na bwana? Mimi niko na mzee. Oh, uko na mzee? Yeah. Oh, sawa. Uko na watoto wangapi uliniambia? Mimi niko na watoto watatu. Watoto watatu? Mmoja anaitwa? Niko na Maina. Eh. Kuna van, kuna ambia. Na watoto si wengi sana na uko fenyo uko mdogo hivi. Si ulikuwa umeniambia wewe ni mama wa miaka 30. Eh, mimi Yesu. Mimi ndio kwa miaka. Nimekuongezea? Eh, niko na 22. Uko na 22 na uko na watoto watatu. Eh, nilianza kusaa. Kwani ulianza kusaa ukiwa na miaka 10? Chai. 17 years. Nimesema kuna 22. Kuna 17. 18, 19, 20. Kwani mtoto ulikuwa unapata mwaka mmoja na nusu? Kila mmoja. Eh, kwa nini unafanya kazi ya ajabu? Haleluya. Na mimi ni mzuri bana. Unasema wako sawa wewe, hata kuongea mbaya. Ai wapi? Wakizi? Wakisiwa kwa sawa, wakisiwa mbunu wakuotelea mbali. Ok, wakisiwa nakuna tu kuchimba shimo za watu kukiacha. Kuchimba shimo? Kuchimba shimo kiacha, shimo kiacha. Kwa nini sasa? Wana kuchimba wana baki na wewe ya kuwa. Oo, sawa kuikikibiko sasa. Mimi tuliongea na wewe, ukelewana, ukasema lazima tumiti. Ndiyo tusungumuze sasa saidi. Buni, anisho nikuanda kaji nisho. Mimi nikuambia mimi niliangalia pijaya. Najua wanuya tisoliwa na ngizanga na baki ni banda baki na yezu kuruka. Oo, sawa kitu hiko. Kisa nakupe mimba wa kuwati. Sawa kisa nakupe mimba na kuwati. Kisa nakuwati, nakupe mimba na kuwati. Ayo wanda. Kwa? Niko na best yangu wa nito Richo. Walikuwa aditingi na mkisia. Kampe bo na kamuacha. Kwani? Oo, sawa pole. Sasa kitu hiko, mimi nimekuletea sawadi. Kama utanipenda, utanipenda. Kama utaniaja ni sawa. Sawa. Nimekuletea. Unajua hii? Yeah. Hili ya nini? Unajua ni nimenunua dao moja. Ai, dao. Hii kitu ni dao moja? Eh. Wapi? Dao moja huko dao. Ai, basi mtu amekukona. Wewe nimenunua dao moja.
Alafu kuna ingine hapa screen ya nini, mimi niliambiwa ukitaka demo akupende unambaya vitu kama hizi. Sasa una push. Okay. Mm. Sasa nikwambia you are point of correction. Mm. Although menibaya hii but siwezi kupenda. Kwa nini? Because niko na mzee. Oh. And my husband is afford everything. Yeah. Jesus is Lord. It's your 50. So this is on 50. Sawa basi jitufanye. Look at you. Sasa nilikuwa nataka unaninyang'anya. Nataka kukupatia sasa. Wewe ndio vitu zangu. Kama sivyo ndakupeka nyama. Aisee, kama hizi nataka tatu na niliringia. Hizi ni za wangu. Wewe ndio zangu ya nikutumie kwa wapi? Sasa nitumie. Nilikutumia kwa moja tu. Sasa kwa nini nikutumie kwa wapi? Kuna daktari. Hapo mama, sikulapa sikitaki. Ji what? Jesu. Kwani Sasa sikuna ndio ni kwa bali. Hatujaniambia masomo inaendelea aje bwana.
Niko fiti. Niko fiti. Na vitu zote umekuja nazo? Nimekuja nazo zote. Zilipo kwa bala? Bana. Ndani majioni. Poa poa. Kwani gada? Hebu twende unionyeshe. Kwani unaweza kuwa umetoka wewe? Wapi hapo? Hapa. Hii mlango. Oya, oya. Niaje kiateka. Siungu unakujia leo pesa yako ama? Eh? Hey, pesa yako nimepata kidogo ya niliko nayo. Usifanye kukujia. Unakuja saa ngapi hivi? Saa 5? Oh, sawa basi. Sawa basi, aje nikusubiri, aje niambie mwenzangu. Akuje hivi kuone hiyo lada ni aje. Sawa basi. Wewe Vita, hebu kuja. Unasemaje mwalimu? Niko hapa. Nasikia umejia kiateka. Niambia na kiateka amesema anakuja. Anakuja pesa. Pesa? Eh. Anakuja pesa aje. Simemwambia kuja ndo yake. Sasa kama huko nani? Niko na kidogo yenye niko nani nimemwambia kuja kwenda. Sasa mwenzako ni mgani uko na mwambia tena? Si ni Victor, kwani Victor ni nani? Ah, wewe acha unajua mimi atakufanya kazi na wewe mpio. Sasa wewe umekaa miezi 3 bila kulipa rent. Unajua kiateka na kujenga na tenda kwangu. Kwani anakwambia story yangu? Eh, ananiambia ange tulipangi rent. Sasa tuwe unampea yote. Ah, mimi pesa nampea nusu yenye nimepata. Ah, yes. Unajua date 15 nampea tao moja. Nikifika tena date 15 nampea tao moja tunamalizana na yeye. Oh, na mimi bwana nikisa tao tatu. Anakuita tao tatu? Ah, wewe acha kuna dawa mko umenipangia, si ndio? Leo? Eh? Lakini aje nikwambie leo nimemuingiza box. Aje bwana. Nataka akuje. Akikuja ndio tumnyoroze vizuri. Bwana, amenisumbua sana. Ah, hiyo ukome liba. Unajua anakujanga hapa kwangu na niwaongea mlango tunadharau bwana. Aje. Anakuja na kwa mlango bwana. Eh? Anakuja mimi mwenyewe na yangu, acha kuse yangu. Yangu ndio nadai yakuze. Lakini leo hata tumsubirie tu anikuja. Tuone venye tutamfanya, sio? Bwana. Eh, na hivi ndio yako niliona hii miaka yako. Eh. Eh, maskini nilikuwa na fikiri niko naye hapa nje. Eh. Unafikiria mgonjwa tuko naye? Ai, ningemtoa. Anajua inafalia electric ya. Sawa, mngojea anakuja. Aliniambia pesa 5 atakuwa amefika tena ameniambia. Hivyo sasa tumpe chance. Tumsubiria kuja tumpe dozi yake aende. Dozi yake. Eh. Lakini unajua mimi sina noti. Dozi yake ni hiyo. Eh, si hiyo ndio dozi yake sasa. Nasikia dawa tatu ni. Isi. Yesu. Sawa, ina shida ya kumsubiria kuja. Bana. Sawa. Mwei, sina. Sawa, wewe tunaenda vizuri. Ndio. Hai, hai. Wapi sasa? Tulia kidogo. Nilikwambia kuna mjamaa anaita hapa hivi.
Wapi pesa ya nyumba? Siongoje kidogo, lile best yangu bana. Kwani wewe utakuja aje na rangi na kuniarashi hivyo? Eh, acha kuita, unaita best na mna gani wewe? Sinaita best yangu hapa. Eh, acha mchezo, nipe pesa mimi niende. Sasa nilikuambia, acha nijue wewe mwanangu. Sawa, fika. Eh, fika hadi kama fika. She what? Tutaperekana wapi? Tutaperekana kwa nyumba? Nakusema wewe? Nijikute. Tutaperekana kwa nyumba kuna shida? Kunishika, pia cho upanda. Siza, mimi nimeona uko sawa, nimekupenda. And this is chatting with my boyfriend, kabisa. Boyfriend mgani? Si hata mimi naweza kuwa boyfriend. Nilalae wapi kwanza? Wewe uko. Mimi ni Masai. Si unaona Masai wanatendana. Ndio ngo hivyo. Wewe. Mimi ni Masai. So, kwanza mimi nimesingi na Masai. Kwani Masai wako na shida gani? Na Masai wapi kwanza? Unajua Masai wanakuanga sawa. Kana uma ni ng'ombe wako nazo, kama ni kwa kitanda wako sawa. Na masoja. Soja. Walinzi. Unajua hata kama ni soja, huwa anachunga pombe yake, poma yake. Tukwambie kwanza, wewe ni watchman. Siwezi na mtu kama wewe mahali. Watchman anapeleka nazo. Watchman ni kazi yao, lazima wachunge kila mahali. Kama ni kitu ya mwenyewe ameachiwa, make sure mwenyewe akikuja aipata hapo. Siwezi na naye. Because mimi nataka mtu mwenyewe. I'm going to go to the ghetto. Nipatana na mabesti wangu pale akina Reto na Shelmid pale. Wewe unaitwa nani? Mimi. Nisha kwambia jina kwa nini? Ndio nikuulize vizuri. Unataka kukula acha nikuache na sijuja niambia jina. Mimi ni Roka.
unaitwa Rokaneri? Rokaneri. Rokaneri? Oh, mimi naitwa Chaswa hapo. Eh. Sasa tufanye aje? Ninataka unipe namba ya simu. Namba hii? Na mtu kama wewe? Eh. Kama Yesu alisema cheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana ufalme wa mbinguni. Wewe kasiana. Wewe unanisukuma mimi wewe. Yesu. Sasa. Wewe unaona uko na nguvu ya kupigana na wao. Funga. Kwa nini? Kwanza unanitia. Nakuuliza kwa yume zeko na nitia. Eh? Wewe umezeko na nitia. Eh, na penyozo yangu iko safi. Eh, safi wapi? Eh. Sasa kuna nitia nikuuliza. Oh, mimi nilikuwa nakuulizia. Eh. Mama yako alikuja kwetu akanikopa pesa kata 520. Sisi tunaishi Runda. Babangu ni askari. Ako na ofisi. Mama wangu anakuja kutafutia nini pesa kwako? Mama yako alikuja akaniambia kwa msoto mbaya mboko. Na labda ni wewe uko class? Mimi uko 7. Uko 7. Eh, mimi nilimaliza shule kitambo. Ndio maana nakwambia 1996. Sasa tukusaidiaje hivi? Oh, sawa. Sasa kitu hiko. Mimi nataka unionyeshe mahali penye mama yako anafanya kazi. Jesus is Lord. Sawa. Lakini usikuombalishe mimi. Mimi nataka pesa yangu.
Ni kama wazimu. Wewe. Mimi naona ngome achilia, wewe anga fiat. Wewe.
Huyu mtoto wenu mimi nitaenda niwaache. Sasa ningefanya nini? Na hiyo ndio maisha.
Aje niende nikalete maji. Nataka nikupikie. Nataka kula nini? Hapa msipuri. Hautaki kukula? Sasa hata una kijiwa. Msipuri hizi. Kama msipuri. Unalikula lazima. Hizi vyombo ndio sosha bana. Hata saa hii. Unaona? Ya dodo utashana nini hata una sabuni. Hata chumvi si ndio hii chumvi si ndio hii si sasa kutengeneza hii chumvi ukule. Unaona kaka? Weka kwa maji. Uoga. Uoga mimi naoga vizuri sana. Mimi si mchafu. Hii uchafu hii. Unaona nguo? Ana zimu. Ni msafi sana bana. Sasa nikupikie chai wewe. Hata nguo zingine aona. Ama hizi ni zote hizi tena mbele hivi. Unaona hata hii pana, hata hii pana ningepata kama mtu hapo chada nikakagonga nikakanyanganya. Hai ni mbora. Hapo kinanifika. Eh. Pana hii kitu iko sawa. Hakuna shida hapa. Tumepita ushago. Hapana. Ushago tufanye hivi. Acha nitafute fare kwanza. Nikipata fare tutaenda ushago. Mimi nataka nikikaa hapa nilala hapa. Hapa? Ni hapa sasa. Utalala hapa wiki moja. Wewe hapa. Wiki mbili, alafu ndio tuone penye tutafanya. Unajua lazima mwanaume wazo ndio utafute pesa upate. Hata Eric ni registers hata hapa. Nataka nikona pesa yangu ni registers. Mimi naendelea kuzungumza. Kuna pesa ya kuenda sawa shulete basi ka kitu kadogo hivi ndio tuongee. Ah, mimi niweze kukupa pesa. Bana mimi sina kitu. Hata Eric nifilize, niambie mara nitumie. Sawa. Hata basi tufanye hivi. Unataka kuenda lini? Sawa basi, tenende kwenu, mimi siwezi kupembeleza. Kwani unafikiria naweza kupembeleza usiye kupembeleza mwanaume? Eh? Sasa nje mimi. Wewe toka hapa. Nenda na hii simu yako hii. Hapa ni kwangu. Tenenda kuuza simu yangu, kuleta simu yangu. Kama hata nini niuze hii simu yangu. Sawa, nimekuachia. Tenenda nikuone hii simu. Eh? Ukikunywa hii chai, alafu kuja chukua hizi vitu siko hapa ndani. Eh? Utakula hadi ushibe bana. Eh? Hadi mazi yafanye tunapokaa. Angalia hata imeandikwa aje. Hebu angalia. Na yenyewe. Wewe andikumukta. Eh. Ile toka wapi said gani hiyo? Hii. Hii ni njia ile nyingine sio hapa Kenya. Hata Kenya kitu kama hiyo pesa pata kweli. Enye sikizo mama. Tambo kwa mdele. Hata nikuambie kitu tuko nayo. Namko matajiri. Sawa. Mamangu anafanya kazi kwa ofisi. Sawa. Mamangu anafanya kazi kwa ofisi. Aliandikwa kwa ofisi ya Uhuru bana. Si yako na pesa. Alafu ng'ombe tuko nazo. Ni ng'ombe kataa kaa kitwingi. Ufanya kia mwini msituke. Feni feni na feni saizi. Hata nikikuangalia kumini. Mwaka mkatu wato. Sisi tukwato tukwa chini. Chini ya maji. Ni mko. Wewe utakuja tu nikuambie simu. Ukiangalia brother angu mwenyewe. Kwa USA bank. Wewe basi eneza kwa. Eneza kwa chani. Kama ni pesa. Eneza yunganishia. Kama ni pesa. Unaona hii pesa, hii pesa ni ya wapi? Hebu angalia. Hiyo pesa ni ya wapi? Ni Amerika. Amerika. Alafu sasa. Ndio nakwambia mimi na deal na kitu kubwa kubwa sawa. Ni Amerika. Guys, na mko na pesa. Sasa kitu niko. Na mama yako? Mamangu. Mako bado anakuanga. Si anafanya kazi kwa. Na nimemkauia. Akina bilali. Mamangu hata hawezi muona. Utamuona sijui anaonekana kama mara moja kwa mwezi. Hata sina nipo. Wewe una pesa? Mimi hatuna pesa. Sipo tu apushe. Babangu alisijua alikosea Mungu wapi. Mamangu sijui alikosea wapi. Ukiona babangu mwenyewe, babangu mwenye amenista. Anafanya unajua kazi kwa nani? Anafanya kazi kwa chama ya ODM. Wako na Raila Odinga. Usije niende. Usije paint. Eh? Atia wafanya na Odinga. Eh? Atia na Raila.
Laila. Asimwe. Siwa nakanga na yeye hapo hapo. Ala, bwana Yesu, boy, mimi hadi kumunusa simu. Kwa nini? Kumunusa. Sasa mimi ndo mtengiaje huko. Mtengiaje huko na kuna. Niko hivi. Mimi ukitaka kunitafuta, kama unataka pesa, kuja kwangu. Kuja kwangu na kwamba kile chama ya ODM na kuanga na Raila huko, kama ni pesa unataka pesa na peana kaka kipindi. Sawa? Niko utakuja lini? Alafu tena nikuambie mimi nimefurahi sana kukuona. Eh, pia mimi nimefurahi. Hata ni maji. Naona tu nikuangalia tu hivi. Tumacho. Masikio. Tumeona. Imeisha. Ai. Acha tu niende. Tukutane baadaye, sawa? Eh, mko na doa ati. Acha tu niende kwanza. Tuonane kama baadaye. Sasa kitu hiko, unajua mimi naendaga kwa kanisa, yes. Sasa kama naendaga, hiyo sio shida. Unajua heshima ni kitu ya muhimu sana. Kitu mfanye,
kitu mfanye, mimi acha niwaambie ndawaachia, ndawaapia tu kitu mnataka sawa. Kama ni pesa, pesa iko sawa. Sikize. Kama ni pesa, pesa iko sawa. Kitu mfanye kwa wapole. Nione kile kenye niko nayo kidogo niwasaidie sawa. Lakini sio dukunipora kunipeleka ngingo. Eh? Yote. Hapana, kwa wapole, mimi mwenyewe ni pesa, pesa kuwapea tu shida. Mimi nimekuambia mama yangu ako kwa ofisi ya president, sawa? Sasa brother wangu mwenyewe ako USA. Sasa shida iko wapi? Hebu hata nikuulize. Hebu hata niwaeleze kwanza. Wewe, sawa, sasa unachukua hata nitaenda itusaidie sana. Niwasaidie. Hiyo pesa hata itawasaidia kitu. Hiyo pesa itawasaidia kitu. Nimewapea dakika 5. Sawa. Miane. Napo chukua hizi wewe. Kai yani unanipea 250 kama madharau. Hiyo ni 1000 hiyo ni? 1000. Eh. 500. Mimi zangu ni ngapi? 1000, 200, 300. Na mimi kwa pesa mingi sana kumshinda. Sasa acha hizi pesa. Unda nikugawie? Sasa kugawie mama. Sawa. Angoni alafu nakwambia hizi pesa. Budget. Hey, watajua. Budget kusema tu. Unaona ile kiatu. Ile kiatu yenye ananiambia kwa nayo. Ile brother yake akikivua kikivua alikuwa anaenda kufika. Kwanza ile yake ilikuwa ni kwa yellow. Sipo na white. Itakuwa na maziwa. Kuna maziwa. Maziwa. Maziwa pia. Acha white kunywa dicha ya maziwa strong. Acha chai nasema vi. Sisemi chai, pia tu maziwa. Ah, za white na patuma. Hey. Hizo za tango wasema Air Force. Air Force. Lakini bado hivyo. Ndio wanasemanga kitu yani thing ifanyika kimbaya. Eh. Hadi akipata watu naomba kwa kama. Unaweza kupata hizi pesa. Hizi tuko nazo hivi tulale. Asubuhi tupata tuna pesa. Tuko mmo hivyo. Utashanga. Hatuwezi. Sawa acha. Lakini hizo pesa. Sawa. Kuna kitu hadi bado. Mimi Tuende.
Imagine.